Chabo TV. Kwa habari na matukio yote yanayotrendi hapa Bongo, usisahau kubonyeza alama kusubscribe, kisha bonyeza alama kengele ili usipitwe na habari zote zinazotrendi hapa Bongo. Hey! Karibu sana mwanafamilia wa Chabo TV. Ilikuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa wakati mwafaka, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele. Utakuwa umepata habari zetu kemkem, na tutakujuza zaidi. Sasa katika Chabo TV leo bwana, chabo zetu muhimu bwana, tumekupigia chabo mpaka maeneo fulani hivi. Wawili hao bwana wamekutana. Najua wanataka ujue wakina nani, au magwiji wa Bongo Flava ambao wameitoa toka huko chini zaidi. Simzungumzii mtu mwingine bali namzungumzia Juma pamoja na Chege. Wanaambia bwana wakali yao wa music wa aina ya Bongo Flava na hip hop pia wameamua kutulia na kuungana na kurudisha tena jeshi. Wameamua kufanya jambo moja, wameingia studio na kufanya kitu kizito zaidi, na mpaka sasa hivi unavyoambiwa ngoma iko kwenye moto. Yani ngoma yani bado ya moto, ndio inataka iachiliwe. Kwa hiyo inatakiwa ukae mguu wa ngoma nzuri bwana. Siko peke yangu, niko na mtu mzima ambaye anaitwa Mnyama. Sasa Mnyama nipo karibu sana na wasanii mbalimbali, ukizingatia pia Chege. Bwana Mnyama, nakwaje? Kama kawa. Karibu sana. Thank you. Niambie. Vipi unazungumziaje wawili hawa kukutana kwa wewe mwanafamilia wa TMK halisi na TMK wanaume? Ni kweli nimesikia hii habari, na ni kama kaida yangu nikapiga chabo zangu na nikipata bahati kukutana watu wawili na kuongea nao. Unajua kipindi kile ambapo TMK wanaume family ndio ipo katika moto wake, ndio tuliwaona wawili hawa wakiwa wameshibana sana, wakiachia ngoma ikawa inaenda mpaka ndio, yani TMK nzima ilitemeka nzima, ili simu, kwa sababu hata Bongo Flava kipindi kile kwa ina moto sana mpaka hapo alipokuja kugombana. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba wawili hao wangepatana tena. Sasa hivi tunazungumzia Kiba na Diamond tuwapatane, ndio kiwezekana. Yani nikirudi nyuma pia kuwaeleza hata wanafamilia wa Chabo TV kwamba TMK halisi alikuwa mtu mzima, yupo Juma na TMK family wanaume alikuwa Chege pamoja na wenzake wakina Temba. Sasa uone hapo wale wa chini itakuwaje sasa? Labda kundi litarudi kama mara kwanza. Wewe ujue ni mkazi wa Temeke na upo nao karibu sana. Sasa unazungumziaje hilo swala? Watakuwa karibu kama mwanzo au bado kutakuwa, yani wameamua tu labda Chege amshirikishe Juma na kuendelea makundi yao, inakuwaje? Hapo sasa kuna mawili, ilipokuwa wote nilizungumza nao. Ndio. Inawezekana ikawa mpaka Chege ameamua kurudiana na Juma wafanya tena ngoma. Kuna mawili, inawezekana kweli kwa TMK wanaume family inarudi, au ni collab tu wamefanya. Lakini mimi naweza nikaamini hiyo inaweza ni collab. Na je, hilo collab inafanya je TMK wanaume family wamelizia? Huo wazifao ukoje, yani kwamba habari inakuwaje? Maana mimi nimesikia juu pia lakini sijaipata. Hiyo inakaaje? Ujumbe ni ambao ni baada ya miaka 12 toka mara ya mwisho waingie studio pamoja. Hatimaye wakati toka Temeke Chege na Juma wameingia studio na kutengeneza ngoma moja kabla ya kuendelea kuandika kilichotokea kurudi kwenye ngoma mpya ya Chege. Itoa burudani. Kuna mstari kwenye sekunde 20 za mwanzo unasema vita ya muziki ni kubwa ila ni nyepesi, endapo tutaujenga umoja tutashinda kesi. Kwenye hiyo ngoma humo ndani Chege ameendelea kuimba, natamani Diamond asishuke, atetee walio chini na wasichoke, na natamani Alikiba azidi kung'aa, nyota yake isimame kishujaa. Team Kiba wamposti Mondi na Team Mondi wamposti Kiba. Konde Gang wamposti Mondi na Team Snula wamposti Shishi, na Team Shishi wamposti Snula. Kwenye hizo line zote Chege
hakujitaja yeye na Nature, ila imejiposti. Sasa ukizungumzia wazifa wako inamaanisha kwamba Chege katika ngoma yake ya burudani amezungumzia kwamba wasanii yani waache mabifu yao. Ndio maana yake, ndio maana yeye akaamua kudana nani? Naona Juma. Kwa hiyo yeye amewasihi kwamba wasanii kama kuna mabifu. Lakini kwa Chege mimi naona kama niko kinyume kidogo na wewe kwamba wao sio kwamba mimi nahisi kwamba amekuja tu kupiga naye collab afu atembee. Lakini kuna chini nasema kwamba inawezekana TMK family ikarudi. Hakika mimi sina, lakini mimi nakupinga pia. Mimi naamini kwamba Chege amepiga hatua kubwa sana ya muziki. Chege ana ngoma na watu wa nje wengi, na Chege ngoma zake lazima zitembee. Sasa mtu kama Juma tena umrudishe, uanze kumboost watu wamkubali. Japokuwa Juma pia ana mashabiki zake, lakini mimi naona Chege kama kapiga hatua. Hilo unazungumziaje? Hapo tayari na nule tayari Chege nani Juma nani ni legendary, sawa. Hata mfano mzuri kwenye mashow, kwenye haya matamasha sio Wasafi ya Fiesta Serengeti nini, unakuta zikipiga unakuta Juma haipo kwenye list, lakini ikipiga ngoma yake watu wanaamka. Kwa hiyo kuna kama hii club mimi si ngoma kwanza itakana ngoma itatembea kwa sababu nini, kwamba kiapa atakapokaje mecha kama vipi kwenye game, wanakumbusha mambo ya zamani. Kwa mashabiki sema tutaka kwanza mkao kwa tuangalie nini kinachofanyika. Mimi naona kwa upande wa Juma sasa hivi kama kashuka kidogo. Hiyo ni kweli, kashuka na mambo ya muziki. Juma ana shughuli nyingi za kufanya. Nasikia ana vitu vingi vya kumuingizia pesa. Naona kwa hiyo muziki kama ameupuuzia au ameuacha. Hiyo unazungumzaje kwenye hii nyimbo, kweli atapokelewa vizuri ukiacha uligendali wake? Mimi naamini. Ndio. Naamini na imani atapokelewa vizuri kwa sababu Juma bana kipindi kile bana TMK family ipo katika moto, alikuwa ni balaa. Na tayari ana mashabiki wake wengi tu. Kwa hiyo mimi na imani kwamba Juma yaani ngoma itakuwa kali na atasumbua. Kama akina vile vile atasumbua sana. Mimi naamini kwamba Juma kama yeye kwa hii ngoma ambayo anatoa na Chege atafunikwa sana ndugu yangu. Na Chege. Mfano mzuri unakujaje? Tuangalie nyimbo ya Harmonize na Kiuchila. Ndio. Kienda yasema kwamba Kiuchila hata kama lakini mbona kwenye ngoma Kiuchila alimkimbiza Harmonize? Alimkimbiza kwa wewe, lakini watu wanapenda burudani mpya bwana. Utakuta wazee sawa wanakuja wanalalamika sana bwana, muziki wa sasa hivi hauna hivi na hivi. Lakini watu sasa hivi wanataka muziki mzuri. Watu wanataka kucheza, watu wanataka ujumbe kwa njia mbalimbali. Sasa mtu kama Juma una hakika ataweza kukava hiyo issue? Ataweza kwa sababu tayari wana combination nzuri nyuma. Kwa hiyo sidhani kama eti huko mbeleni atashindwa kuperform au atashinda kumfunika hii katika ngoma. Yeye anajua ana uwezo mkubwa wa kuleta Chege. Bana, hii ni Chabo TV.